Asante mtoto wa Mungu, nakukaribisha tena kwa kipindi chetu cha himizo. Popote ulipo, Yesu anakupenda na tuombe pamoja. Baba Mwenyezi Mungu Mfalme, tunakushukuru na tunakupa sifa na utukufu. Asante kwa ajili ya kipindi hiki unapohimiza watoto wako kupitia kwa neno hili. Bwana, uwaguse na uwatendee, na ni kwa Yesu. Amen. Nataka tupate tena neno la Mungu kwa ufupi na katika hali ya kuhimizana kawaida popote ulipo. Naenda kwa neno la Mungu straight away kutoka kitabu cha Zaburi 107 mstari ni wa 19. Biblia inasema ya kwamba wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao zote. Yaani walimlilia Mungu katika dhiki zao zote, naye Bwana akawaponya tabu zao zote. Mistari tunapoisoma tunatambua ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa karibu. Mungu wetu ni Mungu ambaye anaona. Mungu wetu ni Mungu ambaye anajua kila kitu. Mungu wetu ni Mungu ambaye anahisi, yani anajua uchungu unapopitia. Na ndio sababu neno la Mungu linasema kwamba wakati ambapo walimlilia, wakina nani walimlilia? Ni wale waliopokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wamemwamini, wanatembea na Mungu katika maisha yao, and Jesus is their lifestyle. Yani maisha yao, hali yao yote ni Yesu tu. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba waliomwamini Mungu, waliookoka, waliokombolewa, waliooshwa na damu ya mwanakondoo, waliooshwa na damu ya Kristo, walipomlilia Mungu wa kweli katika dhiki zao, katika shida zao, Mungu alisikia akawaponya na tabu zao zote. Kuna watu kwa Biblia ambao walikuwa katika dhiki wakamlilia Mungu na Mungu akawaponya. Tunaona ya kwamba wakati ambapo Zacchaeus alikuwa mtu ambaye alikuwa na shida nyingi, hata licha ya kuwa na pesa nyingi, he was a tax collector, lakini alikuwa na dhiki nyingi kwa sababu hakuwa na Kristo katika maisha yake, hakuwa na Yesu katika njia zake, katika moyo wake. Aliposikia habari za Kristo, alipanda juu ya mkuyu na akataka aone Yesu ako namna gani. Na Yesu alipofika pale, aliona kwamba huyu ni mtu wa dhiki nyingi, katika dhambi zake, katika hali yake anahangaika tu, hata kama yeye ni kiongozi za tax collector katika serikali ya siku zile, lakini alikuwa tu na shida nyingi. Lakini naye Yesu akamwambia Zakayo, shuka chini, kwa maana wokovu umekufikia leo. Alifanya haraka kushuka, na aliposhuka, Biblia inasema kwamba Kristo alimwambia, umesamehewa dhambi zako, wokovu umefika nyumbani mwako. Hata nawe mahali ambapo una dhiki nyingi, dhiki ya ugonjwa, dhiki ya mahangaiko, dhiki ya mateso, kuna laana zingine zimekunasa, kuna mambo mengi imekutatiza, watu hawakupendi, umetengwa katika familia uliozaliwa, wanadamu hawakupendi, watu hawakupendi, lakini Yesu anakupenda sana. Na ndio sababu anakuambia kwamba njoo kwake na hizo shida ambazo uko nazo, naye atakupa pumziko, naye atakuponya na hizo shida zote. Unapomuita Mungu aliye hai, atakuponya. Iwe liwalo, Yesu anaponya. Iwe liwalo, Yesu anainua. Iwe liwalo, Kristo anabariki. Kwa hivyo Mungu wetu ana extend mikono yake kusema kwamba njoo kwake, mrudie Mungu, muite Mungu, yeye ni mwaminifu. Yesu anajua yale uliyopitia ndani, anajua historia yako, anajua presence yako, anajua future yako. Kwa hivyo njoo kwake na hizo shida zako, naye Bwana atakuponya na dhiki zako zote. Tumeona akitendea wengine wanaomlilia usiku na mchana. Hata now you are not exception. Njoo kwake, you are inclusive. Njoo kwake, Mungu atakutendea. Wakati ambapo Abrahamu aliita Yesu, alimpigania akampa mtoto. Wakati ambapo wakina Ana walimlilia Mungu, Mungu alisikia akampa Hana mtoto. Wakati ambapo wakina Miriamu walivuka bahari kubwa ya Shamu, Biblia inasema kwamba walipofika ng'ambo nyingine walimwimbia Mungu kwa sababu wameona Mungu akiwatendea makubwa, wameona Mungu akiwainua tena.
wameona shida zao za Farao kuwanasa, kuwaweka katika kuwanasa katika maisha na kuwaweka katika vifungo na utumwa imekwisha. Wakavuka bahari ya Shamu. Mungu akafanya miujiza, akakumbuka ahadi yake kwa Abrahamu, Isaka na Yakobo, akaokoa utoto wa Abrahamu kutoka nchi ya utumwa. Mungu anakuhitaji mpendwa. Mungu anakutaka, njoo kwake, muite tu hapo ulipo, anakusikia naye atakuponya na dhiki zako zote. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa maana wewe ni mweza. Kuna dhiki nyingi ambazo zinatatiza, zimenasa, zimekumba watoto wako. Wewe ni Mungu mwaminifu ambaye unasema kwamba utawaponya na hizo shida zote. Wiki hii ninawaombea amani ya Bwana katika mioyo yao. Ninawaombea furaha ya wokovu kutoka kwa Kristo ishuke ndani ya mioyo yao. Wana ambao wana watoto waende wapate, wana ambao wana kazi wapate, wana ambao wana dhiki ya madeni, wanafungua milango wapate njia ya kulipa madeni, nao pia walipe madeni sawa. Wana ambao wajajenga waende wajenge, wengine ni wadhaifu kwa njia mbalimbali, mfalme uwapiganie na uwatendee. Asante kwa kunisikiliza Yesu, na ni kwa Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Asante, Mungu akubariki. Tukutane Jumapili na amani ya Bwana iwe pamoja nawe popote ulipo. Piganiwa na Bwana. Amen.